Alafu wanaleta kitu kingine, ati mwanaume hawana na mwanaume bwana. Siku gani bwana? Hata wewe mwanaume utadara wapi? Eh, mwanaume, sasa mimi nimekuja nimekupea date. Nimeingia. Mimi kama Kennedy Songa niko na ndevu hivi. Utadara wapi? Ndiye mimi pia nishike rada. Utadara wapi? Utadara Kennedy Songa Songa wapi? Ndiye Kennedy Songa sike rada. Sasa nikutolie longi. Kula. Nitakula mwanaume mwenzangu aje na sijakula ugali. Wewe mwenyewe unanidanganya ati ni wewe mwanaume mwenzangu na wewe umeoa Recho na umezaa naye mpaka mshazeeka. Na mimi sasa unaniambia ati nioe mwanaume mwenzangu. Wewe kwanza kama president wewe ndio umeleta hii kitu. Kwanza mtu fake example. Kwanza wewe kula gashagwa. Yes. Tupe example mzuri. Pia gashagwa chini.